Karibu sana mwanafunzi, karibu sana mwalimu. Kama ni mwalimu, nikukaribishe vizuri kabisa katika channel hii, na unaweza ukajifunza kitu ambacho kinaweza kukuongezea experience na ukaweza ukawa mzuri zaidi kadiri unavyozidi kufundisha. Kwa hiyo leo, kama title inavyojisema hapo kwamba jinsi ya kufoji data, jinsi ya kutafuta data katika Simple Pendulum. Inawezekana una changamoto juu ya center yako kupata practicals katika reality wako, katika ule uhalisia. Sasa nachukua fursa hii uweze kuwa nami, niweze kukufundisha. Ni jambo zuri na litakusaidia. Lakini katika chaneli hii tuna masomo ya physics, kuna masomo ya biology, kuna masomo ya chemistry na mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia kuweza kufaulu. Unaweza kupata material, unaweza kupata vitabu na ukaweza kufanya vizuri katika masomo yako. Unawezekana unajiandaa na mtihani wa mwisho. Sasa video hii kuhusu physics ni chance kwako, na usikose kuitumia vilivyo. Na ukijifunza hapa, nenda ukafanya mazoezi na utanipa majibu baada ya kufanyia mazoezi. Kama njia hii ambayo naenda kukufundisha ni nzuri, itumie. Kama sio nzuri, nadhani sina shaka kwamba siwezi kufundisha kitu ambacho sio kizuri. Kwa hiyo tuende katika darasa hili tuweze kujifunza pamoja. Tunachoanza nacho, nitakuchorea setup ya experiment. Kama hii ni little stand, kama imekuwa setup hapo kama unavyoiona hapo, chole little stand yetu hapo. Lakini tuchole clamp ambayo inaenda kususpend ile thread ya simple ya pendulum yetu, na tutaonyesha hapa kuna thread ambayo ime suspend ile cam au ile bob, this pendulum bob. Lakini hii yote inakamilisha length. Sasa leo tutafundisha length ambayo imekuwa separated, tofauti na video ya kwanza. Kama video ya kwanza hujaweza kuipata, nenda usearch katika channel hii jinsi ya kufoji data, lesson ya kwanza. Nadhani utaipata na utajifunza, utaona tofauti uliopo. Kwa hiyo hii thread tunaitenganisha hapa katikati, tutakuwa na x, tunaweza tukawa na length a, lakini tukawa na length b. Lakini length b tukasema itakuwa ni sawasawa na 20 au 10, iwe constant, na hii tutaweza kuitafuta katika graph yetu baada ya kuchora. Kwa hiyo tuseme kwamba b ni sawasawa na 10 cm kama unavyoona hapo, kama unavyotizama hapo katika ubao wako. Hii ni sentimita. Na baada ya hapo tunaenda kukuonesha sasa kwamba ni namna gani ambayo tunaweza kupata data kwa wepesi kabisa. Kwa hiyo sasa ukitizama hapa kwamba hii kwamba a plus b itakuwa ni L. Ukitizama hapa hii itakuwa ni length. Kwa hiyo length tunasema kwamba length ni sawasawa na a plus b, itakuwa ni a plus b. Nadhani unakubaliana na mimi. Sasa basi, tukija katika simple pendulum equation au simple pendulum formula, tutaona kwamba formula ya simple pendulum ni kwamba ni t periodic time ni sawasawa na 2 pi under root L over G, under root L over G. Lakini tumesema L ni sawasawa na A plus B, kwamba ni A plus B
kama unavyoona hapo kwamba L sawa na A plus B. Kwa hiyo formula yetu baada ya kuandika L tutaenda kuandika A plus B. Kwa hiyo formula yetu itaenda kuwa moja kwa moja kwamba ni T is equal to 2 pi ni 2 pi under root A plus B over G. Hii ni formula ambayo itakuwa ni general kwa experiment yetu ya leo. Sasa tunawezaje kupata data? Tukija katika experiment, kwa kuwa B ni constant, anatuambia kwamba atakaye kuwa anabadilika ni length ya A, kwamba A labda tuseme A ya kwanza awe ni A ya kwanza iwe ni A ya kwanza, A ni sawasawa katika length ya kwanza awe ni sawasawa na 20 au 40 iwe 50 iwe 60 almost tuishie 70. Naona hiyo ni length ya A, lakini ukijumlisha na value ya B, kama length ya B ni constant, kwa hiyo ukitaka kupata length zima unachukua A plus B, unapata katika data ya kwanza utapata 50, data ya pili itakuwa ni 60, ya tatu itakuwa ni 70 hadi 80. Kwa hiyo length yetu itakuwa ina combine A plus B ili tuweze kupata periodic time kwa simple pendulum nzima au length ya pendulum nzima. Tuko pamoja hapo. Sasa tukienda katika formula tunasema kwamba namna ya kupata periodic time, tunasema kwamba T kwa kuitumia hii hapa tutasema kwamba tunaenda kusema kwamba T ni sawasawa na 2 pi na 2 under root A plus B under root bracket pi over under root G. Lakini tukija katika value ya pi ni sawasawa hapa ni sawasawa, pi ni sawasawa na 3.14, lakini under root G itakuwa ni under root 9.8. Na tukija sasa katika mathematics under root 9.8 itakuwa ni sawasawa na 3.14. Kwa hiyo ukiangalia pi na under root 9.8 itakuwa ni sawasawa na kitu kimoja. Tunaelewana hapo? Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba 9.8 ni 3.14 au tuseme 9.86 ndio itakuwa ni sawasawa na 3.14. Kwa hiyo tukiingiza hapa ni kwamba inaonekana kwamba value ya pi na under root G hiyo yote itakuwa imecancel. Kwa hiyo tunabaki ni kwamba ni T ni sawasawa baki kwamba T ni sawasawa na 2 pi na 2 under root A plus B. Kwa hiyo sasa ukija sasa kuingiza katika B
kwamba a plus b kwa data ya kwanza, a plus b itakuwa ni 50. Kwa hiyo under data ya kwanza utachukua t ni sawa na 2 pi, itakuwa ni sawa na 2 pi 50 ambao ni 0.5. Jitahidi uweze kuichange iwe katika mita, nitakuletea value ambayo ni accurate, kwa maana tushaigawanya, tushaipeleka katika mita na tutapata periodic time ambayo ni halisi au ni exactly. Kwa hiyo ukiingiza katika calculator yako hapo unapata ni sawasawa na 1.4. Sasa ukija kutengeneza time yako, ni kwamba hii 1.4 inategemea na number of oscillation. Kwa hiyo kama utakuja kutengeneza table, ni kwamba hatakiwi kuwa anabadilika, utakiwa mrekodi ni value ya a. Kwa hiyo itakuwa ni a centimeter, itakuwa kuna time second, kunakuwa na time t kubwa, lakini utakuwa na t square, utakuwa na t square. Kwa hiyo sasa itakuwa na t square hapo. Kwa hiyo t ya kwanza tumepata 1.4. Kwa hiyo utakuja sasa kuzidisha na number of oscillation ili uweze kupata t. Kwa hiyo kama ni number of oscillation kama ni 20, kwa hiyo utazidisha hapo kwamba utazidisha hapo na 20, kwa maana itakuwa ni 28, ambapo urefu wa kwanza ulikuwa ni 50, na huku utapata 1.96. Kwa hiyo utaendelea hivyo kwa data ya pili mpaka mwisho, na table yako itakuwa imeweza kukamilika. Nadhani hicho ndio kitu ambacho nilitaka ukifahamu kwa siku ya leo, na umeweza kujifunza kwa uzuri kabisa, na umepata ufumbuzi wa solution yako kwamba nawezaje kupata data bila kufanya experiment. Kwa hiyo ni jambo zuri, lifanyie mazoezi na utafanya vizuri zaidi. Nikushukuru sana. Kama umependa somo hili, naomba uweze kubonyeza alama ya like na uniandikie maoni mazuri kuhusu somo hili, na uniambie kwamba unahitaji kitu gani muhimu zaidi uweze kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hii ilikuwa ni lesson nyingine ya pili kwa lugha ya Kiswahili. Nadhani umenielewa kwa uzuri kabisa. Shukrani sana, tukutane katika somo lingine na tuweze kujifunza zaidi.